Pandugi yangu mi nguo zilikuwepo hapa mbona sizioni? Mika wewe, meanika nguo zangu hapa sielewi ziko wapi. Mi nchanganyikiwa hapa hata sijui tuamfanyaje. Niliona mtoto pale labda tumuite. Wewe mtoto hebu njoo huku. Njoo hapa. Mnasemaje? Si twanika nguo zetu pale twashangaa watu wanchakura kuja kuchukua waiba yote. Hatuzioni twakuta boxa yetu tu hapo. Watu wote wamechukura hata sijui nini shida. Twakuuliza wewe. Hujaona manjizi? Makaka ndo mnavongea hivyo mtume. Hasa mtume afata nini akasi twakuuliza kuhusu nguo zetu? Tena usipotuambia nitakusemea. Tasemea sasa hivi kwa mkubwa wako. Wewe kama unaona majizi wankuiba nguo zetu, wewe tuambie tuampatikana wapi? Wamombasa Ndiyo tutokea Lamu. Wewe mtoto mdogo unjuaje kasiwa toa Mombasa? Naona tu mmevolegea legea. Tutakupiga mangumi wewe mtoto. Wewe tuchezee tu. Wewe nitakupiga mikwaju mbakora wewe unatupanda kichwani sie. Tutaka tunjue yupi aloiba manguo yetu hapo. Hivi ngumi zenu zinaumaga kweli? Maana mko nare nare. Unataka nikusemee wewe, nitapiga simu polisi aje hapa nikukamate wewe au tutakupeleka jela za watoto. Aliwaambia naogopa polisi nani? Hansawa, hatukupeleki polisi maana mtoto huogopi wewe. Tuambie basi aloiba nani tutakuwa twakusamee. Wewe tupeleke tu kwa mtu aloiba, sisi tutakwambia bwana atakupa shukurani. Kuliko kae kimya tu tupelekane maji polisi huko ya nini yote. Hamfanya twende tupeleke. Si majirani wema hivyo. Bati yenu, twende niwapeleke. Bwana si twachoka bwana tuambie twaenda wapi tuambie. Nipeni hela kwanza. Uwe maji hela twakupa tuwapenda pesa. Shika ikamata basi. Kamata. Ushapewa vijisenti tuambie wapi. Tuambie wapi. Mwizi wa ngozi ni akamule. Ankamule. Ndio. Ankamule wa uhakika kabisa ankamule. Ndio. Usije ntoe watoto wa maboya weye. Usiwatoi. Kweli? Ndio. Si mapesa twakupa. Twende kule tukadai nguo zetu. Ila sasa achukua nguo zenu mwanajeshi. Nyumba yenyewe ndio ile pale. Anasema nkaa wanajeshi. Si wanajeshi wa nini? Mimi nishamaliza kazi yangu kazeni. Kwanza mimi nguo yenyewe nishagairi. Kwa nani anikuwa nitaka nguo nkae nazo tu? Wanajeshi waiba nguo si twende mfanye nini? Twende kwani nchi yetu ina mvita hii. Mwacha nichukue. Nkaa nazo tu.